Nileko mbele yenu na inaitwa Charles Mwakipesile. Ni mwanahabari mwandamizi mwenzenu wa Kongo wa muda mrefu, lakini pia mwanasheria, na mbali na hiyo ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia Mbeya Jiji hapa mkoani Mbeya, walinipa heshima ya kuwa mjumbe wao wa mkutano mkuu taifa inayowakilisha zile nafasi 3 kutoka jiji kwenda mkutano mkuu taifa. Lakini kama haitoshi, walinipa heshima ya kuwa mjumbe wao wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwa miaka takriban zaidi ya vipindi vitatu. Ninamshukuru Mungu sana kwa imani yao, lakini kubwa kuona ninafaa kuwawakilisha. Lakini leo hii nimewaita ndugu zangu kuambia rasmi, baada ya kimya cha muda mrefu, ya kwamba mimi Charles Mwakipesile ambaye ni mkazi wa jiji la Mbeya, ninajua kila kona za jiji la Mbeya, ninyi mnafahamu. Ni mzaliwa wa kata ya Itigi, nimesoma jiji la Mbeya kwa maana ya kuzungumza shule iliyoko katikati ya jiji la Mbeya, shule ya msingi ya Azimio, shule ya sekondari ya Sangu, chuo kikuu cha South. Kwa hiyo nalifahamu jiji la Mbeya vizuri sana. Ukiacha kuwa mwanahabari na mwanasheria na kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mkazi wa jiji la Mbeya ninayelifahamu vizuri. Nimekuiteni hapa ndugu zangu kwa ajili ya kuambia kwamba ninarudi kwenye safari yangu na uchungu wangu ambao nimekuwa nikiwaambia nyakati kadha, uchungu wangu wa kuwatumikia wana Mbeya Jiji. Namshukuru Mungu sana kupitia chama changu cha Mapinduzi, kupitia vikao halali vilipeleka maoni ya kuomba kugawanya kwa jimbo la Mbeya Jiji linaloongozwa mpaka hivi sasa na Daktari Tulia Ackson, ambaye ni mbunge wetu wa jiji la Mbeya. Mpaka hivi sasa tunavyosema, kuna watu wanasahau, wanasema limegawanywa. Mpaka hivi sasa, mpaka itakapovunjwa, ndio mbunge wa jiji la Mbeya. Lakini pia spika wa bunge letu na rais wa jumuiya ya mabunge duniani, ndio linaloongoza hilo, walipeleka maombi ya kugawanya kwa jimbo ili kutokana na kurahisisha kufikisha huduma kwa jamii. Na asante Mungu kwamba jimbo limepatikana, limegawanywa, kwa maana kwamba imegawanywa majimbo sasa yamekuwa mawili, kwa na jimbo la Mbeya Jiji na jimbo la Uyole. Na siku ya jana kwa heshima kubwa, mbunge wetu Daktari Tulia Ackson alivunja ukimya, akatangaza rasmi kwamba yeye anakwenda kuwatumikia, wakati tutakapofika atakwenda kuwatumikia wanajimbo la Uyole. Na kwa heshima hiyo hiyo nichukua fursa hii kumpongeza sana kwa kazi kubwa aliyotutendea wana Mbeya Jiji. Hata sisi leo hii tunaosimama kutaka kuomba ridhaa chama kitakaporuhusu, kitakapopiga kengele kuanza jambo hili, tutatembea kwenye misingi aliyoiweka Dr. Tulia, kwa sababu jimbo la Mbeya lina heshima, linang'aa, lina maendeleo kila kona. Unaona 4 ways huduma mbalimbali, ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisaidiwa na mbunge wetu Daktari Tulia Ackson. Nami kwa uzito huo, ili kutokumwangusha muasisi wa maendeleo haya ya jimbo hili, na wakati utakapofika chama kitakapofungulia dirisha tarehe 28 Juni ya mwezi wa 6, kama tarehe haitabadilishwa kwa mujibu wa taratibu za chama, kitakapofungulia dirisha na tukapewa taratibu rasmi, kama mwanahabari na kama mwanasheria ninayependa kufuata taratibu, nitakuwa miongoni mwa wanachama watakaochukua fomu kuomba ridhaa tena. Nasema tena kwa sababu nimewahi kuomba mara kadha, kura nilipata nyingi, ila kwa lugha ya kisasa tunasema hazikutosha. Sasa nitarudi tena kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili niendeleze pale alipofikia mbunge mtangulizi, kama chama kitaniruhusu nipeperushe bendera. Nitakuwa miongoni mwa wanachama wengi ambao watajitokeza kuchukua fomu, kwa sababu ni haki ya kila mwanachama kuchukua fomu ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, kwa sababu katiba yenyewe inasema Mtanzania yote ana ruhusa ya kuchagua na kuchaguliwa. Ndugu zangu wanahabari, baada ya hayo nataka kusema, nimekuiteni leo kwa heshima kubwa na utifu mkubwa mbele ya nchi yangu ya Tanzania, wananchi wenzangu wa mkoa wa Mbeya na Mbeya mjini, kwamba wakati utakapofika, chama kitakapofungulia dirisha la utoaji wa fomu za kutoa kuruhusu watu waombe kwenda kwenye uongozi wa dola, mimi Charles Mwakipesile, mwanahabari mwenzenu, mwanasheria, mkazi wa Mbeya Jiji, nitakuwa miongoni mwa wana CCM watakaoomba ridhaa
ya Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu ya kuwania kuteuliwa kwa mgombea ubunge wa jimbo hili la Mbeya mjini. Leo tunaianza safari na tunatoa taarifa ya kwamba tutakuwa kwenye hilo. Wakati wote sisi Chama cha Mapinduzi ni chama dume, chama kikubwa chenye misingi imara ambayo sisi vipaumbele tunaovitoa, kwanza kabisa kipaumbele cha kwanza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa bahati nzuri kama nilivyowaambia, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na ndio tunakwenda kuizindua hiyo ilani katika mkutano wetu mkuu wa mwaka ambao utafanyika Mei 29 na 30. Kwa kipaumbele cha kwanza kabisa, ndugu zangu, nitakapopewa ridhaa ya kupeperusha bendera, wakati tutakapofika, itakuwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kisha kama mnavyonifahamu na mnavyonielewa, nitaeleza kipaumbele kwa undani, lakini kwanza tuanze safari ya kuomba ridhaa, chama kitupe nafasi. Ndugu zangu wanahabari, ninawashukuru sana kwa ajili ya swali hilo ambalo umeniuliza mwanahabari, kwamba wako vigogo wengi, unawasikia wengi. Mwaka 2020 Mbeya mjini tulikuwa zaidi ya 30, na kipindi hiki nadaiwa watakuwa zaidi ya hapo. Mimi nafikiri vigogo wote wanafikia kwa sisi waandishi wa habari, na mimi ni mwanahabari. Kwa mimi ninaamini kwamba kitaeleweka wakati huo, kwa sababu wote wanaoitwa watu maarufu wanakuwa promoted na wanahabari. Sasa mimi kama mwanahabari naanza safari hii ya kuomba ridhaa hii, kwanza kabisa nikituma salamu kwenu ndugu zangu wanahabari, kwamba mwisho wa sisi kuwa migongo ya kuwapandisha watu na sisi kubaki pale pale, iwe ni mwisho. Sisi wanahabari iwe ni shime, tujitokeze katika uongozi wa jamii, kwa sababu sisi tunatoa dira. Sisi ndio tunaotangaza habari nyingi za hao tunaowaita vigogo na watu maarufu.